Palace yaino kuma oku Tuesday, wana kini na muna hivya kone kisimu ngamba wakumeo. Na ye, Palace ya ya chafuna kujanjavi. Yali yafuna kujanjavi kwa wabu wabu rescuing ha, wabu mtu wa mduwa alino. Family ya Nomani Ganja, na wabu Afrika haba ine mitu minuji wabu mtu wa mduwa alino. So kati ya saa wazino, ayakala kumba ina kumala dozi, dena akumewe. Nenga nsubi da wiki eno, ainzo kuwatu. Okay, what did you say? Ani ya jibba wama. Ajabba mbulida wali yao. Ya tuga mambo, bebe kuru ya jibba. Oh, wangi. Ajabida mbulule vila wansonganza. Ata kumambuwa ya papa sidi. Ndimbeda onimimbo wazi angizenda vili wakati. Hivi ya nabida mbulula. Na ya gamba wajibia mchikomere uwa. Kakati, atenze kakati zengu mchikomera. Chikomera chiteka ukuma vitu sigali mungu. Zembeda mnyumbo vambeda kwenye mungangora. Okay. Mbwezo na balonze mia papa sidi yone batajironda. Papa sidi ajakula mburi yesonga ze mbwezo. Saga nyoku kutawa tunatanga na piga mbwezo simanyi. Nenga chima yu ambi ye mbwa yu ajibde. Na uli ya jimbide na haka yimba.